1,080. Na Gavana Makueni Mutula Kilonzo Junior hii leo amezindua shughuli ya matibabu ya macho ya wiki moja katika hospitali ya Makindu ambayo inalenga watu walio na shida za macho katika hospitali ya Makindu. Kwa siku ya kwanza mamia walijitokeza kufanyiwa uchunguzi wa macho huku wengine tayari wakifanyiwa upasuaji huo ambao unafanyika bila malipo. Baadhi waliofika kupimwa na kutibiwa wamesifia hatua hiyo. Mepata matibabu falesion tunafanyiwa hapa Makindu bure bila kulipa. Chorangu ilifula miezi mbili imepita na nilikuwa nimekuja nifanyiwa operation. Yangu ni macho, hayana nguvu ya kuona. Tanaona hivi kidogo kidogo, nimeundumewa vizuri. Wale wengine wote sijui vile watasema, lakini mimi mwenyewe nimepokelewa vizuri. Nikafanywa unduma yangu japokuwa sinjamaliziwa, lakini naona mnaendelea vizuri. Taasisi za masomo ya juu zimepewa changamoto kutekeleza sera za masomo.